Non benim geçim ofisleri kondu. So this is my office. Nilishia form 4 lakini kuishia form 4 kwangu utakuwa hapa na watu na kika ukaniua na hiyo nani kapanda na nani kashuka. So it's just a place. Mimi nataka kusaidia hapa. Najua waandishi mnaweza kusema kukagua kwa salini. Hapa tumelaunch ofisi, jengo na kila kitu. Decoration na kila kitu bado hatujamaliza. Na vitu ambavyo tutakuja kukaa hapa, mafaili, setup ya nini, pedi na kawapi, kalenda nafanyaje. Ila kutokana na mapenzi yake ya mwanae, naika picha ya mwanae kwanza tu. Kama mafaili, tumeweka mwanangu kwanza. Kama nilivyosema. Yes, that's my son, Jaydan. Yuko ni kijana ni mlisi. Hata kwa ukazia. Kwa ukazia ni mzambo ya jana. Ofisi ya jana kufashua. Mimi niongeze moja ambalo ndipo kwenye ukweli kabisa. Watu kama Wasafi leo tunajivunia kuongeza ulipa kodi mpya nchini Tanzania. Rifani leo anakwenda kutengeneza barabara, shule, kodi zetu ambazo hatukwenda kuzitengeneza, na ili aweze kulipa kodi serikali kulinda ili aweze kulipa kodi. Na wewe ni mlipa kodi wetu mpya ambaye sisi kama Wasafi tunakuzalisha. Hapa ni kama jamani, hapa ni padogo, hapa ni padogo, na kudondoka ni zunguzungu. Morning everybody. Habari na saizi majira kijana. Hello. So hapa ni sehemu ambayo unaweza kuona kaa wa kaa usiku na kaa. It's like a chill spot. Yes, unapumzika. Yeah, so jamani tuna sehemu nyingine. Tuna sehemu nyingine. Fungua mlango. Nani? Hapa kuna picha siziongelea pia. Hii ni picha za producer. Like mimi ni fan wa producers wote, tunapata za producers wote Tanzania. Wote kina Moko, kina Mo Fire, kina you know, ma producers wote C9. Master, I mean Makuchali, everybody na kina Maneke wote ni brothers wangu. Lakini nimewaweka hawa kwa sababu niko na history now, kwa sababu my brother P-Funk tuko anafanya remix na nyimbo za zamani kuzifanya katika upya. Lakini Master J pia nikwenda hata kwenye kujudge BSS, kaniambia napenda sana muziki wako na tunachokifanya. Lakini apart from that, wamefanya vitu vikubwa sana. Ukiangalia hii sasa tunafanya kufanya Master J same kwa Liza. Na ninaweza kushangaa nyimbo zaidi ya 8 zinazo hit the same time kasifanya Liza. Same to S2Keys. S2Keys ndo producer ambaye siku moja anaweza ka release wasanii 8 nyimbo na zote kasifanya yeye. So you can tell kwamba ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, wako front na wanajituma. So hawa ni kama best of all time to me, ndio maana nimewaweka hapa. Njiani nilikuwa naenda studio. Lakini speaking about JB, Justin Bieber, I'm a big fan of Justin Bieber. Yes, alianza mdogo. Na mimi nilianza mdogo lakini kama nilinasa sana yangu. Nimekuja kutoka nishakuwa ni babu. Lakini all in all,
mini fan wake. Now we are working on the project. I'm sorry. Wanna pressure on the pressure. Wanna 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 fungua pia, sio mbaya. Sio mbaya. So this is another room. Yes, ambayo itakuwa wanafanya ku nini ku edit videos and stuff. Hapa pia ni video production, ni sehemu hii. Lakini naomba nifungulie hapo mbele. Jamani, naomba fungua mlango ofisini kwangu. So, so hii ni sehemu nyingine pia. Sometimes ukichoka na kurekod na kazi na nini, unakuja hapa kidogo. So hapa ni sehemu nyingine ambayo unapasua. Yeah, that's good. That's good. So, tell me. Oh, you like it? You like it? So, tell me, same thing. Nashukuru sana watu wa kuingilia kwenye ofisi yangu. Okay, so hapa sasa, this is the kitchen. Where the money comes from? Of course. Cooking site. Of course. Where the money comes from? Of course. So this is next level. And this is next level studio. And this is the kitchen. Na hapa ndipo. Hapa pande wanisha baki. Hapa ndipo. So hapa ni so hii ni studio. Dadangu Dalin Zuchu, nahitaji makolabo. Zuchu kwa moja hapo Mbosso. Mbosso kwa jana nakimbia. Hey, na lazima nije nikwambia wewe. Hapo wame si vitu ndani ananiambia. Hapo wame na kabili kwa hapo. Nafikia atakao fika kwa tushaba. Mbosso anukia sana. Kwa hiyo ndugu waandishi, hii ni sehemu yetu ya kazi. Yaani kote kutoka nazunguka lakini hii ndio main point. Hapo nyuma mlipokaa hapo kuna udambu udambu kidogo ambao waikombe. Sogea mbio kita kiasi gani kwa sasa. Tukutane kwa kesho kidogo kidogo. Wewe ya gitaa. Hii mike langu kwa. Kidogo kuna vitu wanakuangalia. So hapo kama tongi wewe ni. Tumeshale basi njia kwa wengine waone kwa kule waone. Wewe bana ama gitaa na maana wote kwa shaji. Of course, of course. Ama gitaa. Kuna solo. Na kuna solo. Ushatumia katika maisha yako ya muziki? Of course. Lakini niko na play. Niko na Liza, niko na Liza na niko na speech. Na yuko na beat. Na sina mungu. Unasiko alipo studio. Ndio ilipo mimi. Alipo studio.
I can't see the speed.